kualika tena katika usiku wa Sara. Opario, siwe tuchikario, no mo yini manimo, make a body gonna wow. Give it to me sharply, rose for me, yo. Baila mami, yo. I could do this all night long. Umeona nilivyopendeza leo? Kwa hiyo namkabidhi. Napenda kutambulisha kwenu mume wangu mtarajiwa Patrick Shita Mzaro. Nakupa zawadi ya Mark, moja ikiwa ya kwako na moja ikiwa ya kwangu kama pacha yako. What you do?